Washaona Ruto hata pia mwezi wa nane unakufa. Ine ni Samoei William Ruto. Kuna watu wanaokula karibu sana na yeye ndio wanataka kumueliminate. William Samoei Ruto popote yako. Huyu president wa Iran alikuwa rafiki wako wa karibu sana. Na huyu president wa Iran alikuwa mapastor washaona. Huyu president wa Iran anytime anaweza kufa. Na wewe pia ulikuwa mmoja wao. Walikuwa shaona Ruto hata pia mwezi wa nane unakufa. Sasa mimi nataka kukuambia William Samoei Ruto popote huko. Mimi nakwambianga kila siku. Tubu dhambi zako na usikii. Toka nje tubu dhambi zako. Kwa sababu ukiona wewe president wa Iran pia maybe kuna kitu alifanyia wananchi mbaya, ndio kwa sababu unaona nchi yake inaangamia. Sasa mimi nataka niambie president William Samoei Ruto popote huko. Unajua kweli ndio utakangi kusikia. Nataka nikuambia William Samoei Ruto popote huko. Hizi safari zenye umeweka mingi sana. Naona ni kama wewe pia unafuata Ogola. Kwa sababu Ogola popote yako pia asikii mzuri. Alikufa kama hajafurahia. Kwa sababu si unaona hivi venye Ogola alikufa tu hivi mafuriko ikaanza. Sasa kifo ya Ogola imefanya watu wengi pia wameenda na Ogola. Sasa mimi nataka kuambia William Samoei Ruto popote huko. Toka nje uombe msamaha kwa sababu wa Kenya wanateseka kwa sababu yako. Wa Kenya wanaumia kwa sababu yako. Unapata mtu hata sasa nyumba imemshinda kulipa, anakuja kulala kwa hii kiwanja hapa. Unafikiria huyo mtu alikuwa na kazi, amefukuzwa. Watu wanapunguzwa kila siku. Mtu haendi kazi, mtu amesoma hizi enda kazi. Unapata mtu analala hapa kwa kiwanja, anatambia kiongea peke yake. Sasa hiyo machozi ya wananchi linafanya Ruto pia. Wewe pia unafuata tu huyo president wa Iran. Sasa mimi nataka niambie wa Kenya. Waambieni president wenye atoke nje wakati alikuwa anatambia kwa makanisa akiomba, akiombewa. Ndio akapatiwa hii kiti. Mapastor alikuwa anajua yeye ndio pia ndio pastor. Kumbe yeye alikuwa tu amevaa nini ngozi ya kondoo. Anaenda hapa anadanganya watu ati yeye ni pastor. Kumbe yeye anataka kunyanyaza watu. Sasa tena nimesikia anataka kuongeza tax juu. Bwana William Samoei Ruto, kama sahi tax iko juu ukiongeza sahi. Sasa sahi si tuta hata kitu ya kula tutakosa. Ukienda kwa maduka vitu ziko juu. Kila kitu iko juu, school fees iko juu, rent iko juu, kila kitu. Hadi ile kondomu ilikuwa inauzwa 50 bob. Wameenda wakatoa ndani mbili, sasa imebaki moja. Imebaki mbili. Zilikuwa tatu zimetolewa mbili ndani. Sasa unapata kondomu imewekwa juu sasa ni 100 shilling. Unapata sweet ilikuwa inauzwa 1 bob. Sasa ni 5 bob. Sasa unapata maisha ni ngumu. Mtu hizi akikuwa na 1000 kama ako na 100 shilling. Sasa nataka kukuambia William Samoei Ruto. Wakati ulikuwa unaingia kwa hii ulikuwa unataka kiti ya president, ulisema ukitupa Biblia chini tutanua ungu 90 bob. Sasa unga yenye tunaweza kula ya maana, hii yenye wanasema sijui 150. Ni unga hata ukikula. Unga ni hiyo unga hata hivi. Hiyo unga ukikula hata uwezi simamisha. Ile unga ya maana ni 250. Alafu unakuja mtu anasema hapa William Samoei Ruto anafanya kazi. Mimi kutoka William Samoei Ruto aingie kwa serikali yake hii, mimi sijaiona kitu William Samoei Ruto amefanya. Hata barabara tu moja hajaifanya. Hata naona hata wame MP wengine wanamshinda kwa kazi. Unapata mtu kama Babu Owino hapa Mbakasi West amemshinda kwa maendeleo. Unapata mtu kama Ndindi Njoro ule amemshinda kwa kazi. Unapata kama hata hadi nani mwenye juu kusoma anaitwa Sudi amemshinda kwa maendeleo. Sasa mimi nashindwa kama Ruto wewe nionyeshe example. Wewe sasa watu wako watafanya kazi gani? Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko. Bwana wewe usipochunga. Mimi sitaki nikudanganye. Mimi naona watu wengine hapo wanakudefend. Ruto utakufa na tutakuzika tu. Tafadhali tubaki na Kashagwa, wewe uende. Tafadhali tubaki na Kashagwa, Ruto aende. Kwa sababu Ruto ametunyanyaza. Mimi hata nilifukuza bibi kwa sababu ya maisha. Bibi atakula nini? Bibi atakula mapenzi. Hata hiyo hamu ya mapenzi hakuna. Kwa sababu una pesa, unaenda kwa nyumba hata unaogopa kwenda kwa nyumba yako. Ni kama unaogopa kwenda kwa nyumba yako. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, usiopoomba wa Kenya msamaha, wewe unaenda. Na mimi nataka kuongelea hii swala ya nimeona jana wakikuwa wamesanyana, wameanza kucomplain ati William ati Kashagwa ndiye alifanya wakapata hii uongozi. Sasa mimi nataka niwaambie Wakikuyu kweli. Najua watu wengine wanaogopa kuambia Wakikuyu kweli. Wao Wakikuyu, nataka niwakumbushe 207 207 Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki. Not 207 202
Kibaki walisema tu, Kibaki tosha. Kibaki akiambia Raila 207 mimi nitakupatia. Wakati nilifika 207 wakikuwa walitudanganya. Wakasema wakatuibia watu wetu wakakufa. Ikaenda hivyo. 207 hii. Pia wakatuibia. 2013 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. William Samoei Ruto na nani? Na Uhuru Kenyatta walibia baba kura. Wakatudanganya kura yetu wakaenda nayo. Hiyo machungu bado sisi tuko nayo kama Wajaluo. 2022 walienda kaungana tena na nani huyu Kashago mmoja huyu. Wakatuibia kura yetu. Watu wakakufa, Wajaluo wakakufa kwa sababu ya Wakikuyu. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu popote mko, mmeshagundua mzuri ni kubaya. Mimi nataka niwaambie, unaona hiyo mabaya mnafanyianga watu. Sasa raundi mwarudia. Na mimi nataka niwaambie leo mkiwa mkijua. Sasa William Samoei Ruto ana haja na nyinyi. William Samoei Ruto ana haja na Wajaluo peke yake. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Wakikuyu popote wako. Mkiangalia saa hii maendeleo inaenda huko Nyanza. Kwanza sana sana Homa Bay. Sana sana tu Homa Bay hapo ninatembelea kwa Gladys Wanga. Mjiulize kwa nini Ruto anapeleka maendeleo kwa Gladys Wanga? Na nyinyi kwenyu pale mlimpatia Vice President, yeah, mlimpatia Vice President mpatiwi kitu yoyote. Mnyinyi mnapelekewa nyama na cabbage na waru. Alafu na mchele mnapiga makofi. Mnasema hiyo ndio maendeleo. Alafu mnadanganywa na kasada kadogo hapo kwa kanisa. Mnafurahia. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Wakikuyu wakati wenyu sisi Wajaluo raundi pia tunataka tuwaibishe. Wenyu wakati ile mlituaibisha hizo miaka zote watu wetu wamekufa kwa sababu yenu. Na mmeua watu wetu wakubwa kubwa kina Ochinga Neko. Wakina nani wakina Mapambano. Watu wakubwa kubwa wetu. Eh? Wakina Ojode. Wakina Ojode walikufa kwa sababu ya Wakikuyu. Sasa raundi nataka tulipishe kitu inaitwa kwa Kijaluo kuori. Raundi tunarudisha mkono raundi. Raundi tumeamua tunakufa na William Samoei Ruto 2027. Tunakufa na Ruto. Sasa sisi kama Wajaluo tumeamua tunarudi kwa Ruto. Raundi tunarudi kupigia kura Ruto, tunapiga block. Raundi Wakikuyu nyinyi, tunataka tuwaibishe, hakuna kura mtapata kwa hii Kenya. Mtasimama kivyenyu hata mtengeleze sijui inaitwa sijui Sagana sijui 3 Sagana 9 Limburu 4. Bwana my friend sasa ni kubaya. Saa hii hata muende mfufua watu wenyu wote. Raundi kumeumana. Na mimi najua Raila akishikana na nani? Na Ruto. My friend hakuna siku mtachukua hii kiti. Kwa sababu Raila akishika bwana kama hata ni Rais wa Moshi. Jana uliona nani alipokea Raila? Sasa alikuwa nani? Alikuwa Murkomen. Not wachana na Sudi nani? Unatuitia nani? Sasa alikuwa Murkomen. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu raundi. Tunapatia Ruto alafu 20 na rang nimetu wako acha niwaambie saa hii. Rang nimetu wa Kibaki wanani wa Ruto. Nili Gladys Wanga Nyawangaya. Ndatakuwa rang nimetu. Na mimi nataka niwaambie ukweli. Sasa hii kitu itaenda mapema. Rang ni metu wetu atakuwa mama. Sasa nataka niwaambie Wakikuyu raundi. Raundi amuna alenyu. Kila mtu kae ule kwa mlango ya mama yake. Kwa sababu nyinyi mmetumia kila mtu. Uhuru Kenyatta alitumia huyu Ruto kama kondo makamtupa. Akatafuta usaidizi kwa Raila. Huyu Uhuru Kenyatta akadanganya baba ati wako naye mali pamoja. Akupatia hakuna kitu alitupatia. Saa hii tena mnataka mtumie Ruto. Ruto amekuwa mjanja, Ruto huwezi mdanganya. Ruto ashajua nyinyi watu wakora. Sasa Ruto amejua watu wanaweza shikana nao. Except ni Wajaluo tu peke yake. Kwa sababu Mjaluo akiamua kukupatia na kupatia. Na Wakale pia akiamua kukupatia na kupatia. Sasa hizo group hizo kabila mbili kipatana. Bwana my friend, hii kitu imeenda mapema. Na mimi nataka niwaambie Wakale, sisi tumeshakuja kwa backup. Na 2032 hata sisi mpatie mtu wetu backup. Mimi najua Ruto akikuagisha atakupatia, hawezi kudanganya. Mkikuyu yeye akikuagisha atakupatia. Akishakupatia alafu anakimbia. Anaanza kuangalia yake. Sasa raundi wa Kenya si wa jingo wa Kikuyu. Kikuyu kila mtu akae kwa mlango yao, kila mtu atengeneze mambo yao. Nyinyi mshikane wenye mnaweza shikana, kwa sababu mimi najua Kikuyu kuna mwenye mnaweza shikana nao. Hata Wakamba wapendi. Sasa nyinyi raundi, najua Vice President mtatoa tu kwa hiyo nini yenyu. Maybe mdanganye nani? Ule mliamua tumbo kubwa anaitwanga nani? Atuoli ama na huyo speaker wenyu anaitwa Wetangula. Watu mnaweza danganya. Lakini sisi raundi tumejanjeruka. Sisi tunakufa na Ruto. Kwa sababu Ruto alisimamanga na Raila 2007. Na nyinyi ndio mlikuja mkalipa Ruto pesa ndio
ndiye akakuja akageuka baba. Sasa hii pesa, sasa raundi hii pesa mnatoanga hii, raundi hii pesa imewageuka. Sasa nataka hii pesa iwapigie kura raundi hii. Kwa sababu nyinyi mmekuja kutumia watu hii Kenya mbaya. Tukishawapatia, alafu mnakuja mnasema wajeleni watu wafujo, watu wakuharibu mali za watu, watu wakwenda maandamano, watu wakulala kwa barabara. Saa hii tena, saa hii tuki saa hii maandamano hakuna. Niulize kitu yenye gani inaharibika? Unapata hadi mtu anauza kibiriti, mtu anauza shindano, anaambia umeharibu mali yake. Nikuulize, shindano inaweza lipia mtu rent? Shindano uuze shindano utunguze na mwaka mzima, mwezi mzima unaweza lipa na rent? Mnadanganya, mnauza shindano kumbe mnaibia watu usiku. Nyinyi ndio ma wash wash. Alafu mnakuja mdanganya hapa sisi tumeharibu mali yenu. Sasa nataka tuwaambie this time. Mmetumia Wakenya ya kutosha. Watu wamejanjaruka Wakikuyu, tuna haja na nyinyi. Na Ruto ana haja na Wakikuyu. Hata mlie, mtabike, mkufe raundi, Ruto ana haja na nyinyi. Ruto ako haja tuna Wajaluo peke yao. Na hiyo tunataka kunayo haja.